Hi guys, welcome back to my channel. My name is Being Mona. For those who are new here, thank you guys for watching my videos. I thank you and I appreciate you. So today I'm going to Kiambu Market. I'll be interviewing local people, those who work there. Please don't forget to subscribe, comment, hit the notification bell for new videos. Guys, when you want to go to Nairobi with a person you don't want to use them, you can ask a guy called Joshua. Yeah, because you can ask the ones wearing red t-shirts. These are the ones I trust at the moment I worked with them. So, mkikuja ukitaka kupanda gari to Nairobi. Ukitaka gari ya kwenda Nairobi personal, hata hizi Nissan premium kwanza, watu waona hapa kwa stage. Sawa, we've heard him. He's Joshua, by the way. They wear red t-shirts. They are opposite Enna Coach. Yeah, hiyo nini eh, ziko opposite Transline na Enna Coach, ndio. So nakuuliza, kazi ya hapa Kisii Nairobi, una prefer wapi? Kisii. Na wewe una prefer Kisii ama Nairobi? Nairobi. Unapenda Nairobi? Upendi hapa Kisii? Kwa nini? Sababu hapana pesa. Kuna Nairobi kuna pesa, lakini mimi naona ina watu wanang'ang'ana. Kuna hata huko ndio. Lakini wewe ni hiyo ni preference yako ni sawa. Yeah. Kama kuna mwenye kokofa tu huyo anapenda Kisii. Kwa hivyo unapenda kulipa rent? Acha tulipe tu ng'ang'ana. Napenda positivity yako. Hiyo ni poa kabisa. Kuna mahali kama enyewe. Hakuna pali kwa rahisi ukweli. Lazima unaona. Kisii? Vipi nyumba unatoka kwako? Hata utoke kwako lazima ulipe nini? Nyumba. Nyumba unalipa. Na Kisii lazima ulipe pia vitu vingine. Ama ukae kwako lakini ikuwe expense kubwa. Iko. Iko. Kila mtu ako na nini yake. Perception yake. Huyo anapenda Nairobi. Unataka kwako? Unataka tu hivi. Nenda kwa mtu. Na unapenda Nairobi kwa sababu watu wako chap chap. Kisii unalia masikio. So you had them. Some of them prefer Nairobi, others prefer here in Kisii. Huyo anapenda kazi ya hapa hivi, even mimi na hapa Kisii. Yeah. Siri pia nanunua maji. Hapa Kisii mimi na kunywa maji kwa hoteli. Ya bure. Ya bure. Naenda kwa nini kwa hoteli hapa. Huyo ndiye anaongea ndio huyo. Salimia. Ah, sasa hata kuna hapo ile tena sasa kwenda kunywa maji hapo. Na mtono wewe chini. Si ndio? Siripishi hapo maji. Naenda na kunywa tena na pepa nyingine na tena watu wetu hapa. Na ndio kuna ndio maji ni lipe cho. Nipe nyumba. Hapa ninatoka mwinja chapa muu naenda kwa mkoa hapa. Kisii ni sawa. Kisii ni sawa. Niko na shamba hapa kidogo rotu hapa ninalea. So yuko happy hapa. I'm very happy. Kisii, I'm very happy there. Hapo kwanza hapa Kiambu. Na wako happy Nairobi, si ndio? Nairobi mpakati kwa. Sio engineer school. Au. Mata huko. Eh. Najua mpakati. Sisi hakuna pesa. Naweza ni huko. Venye mbona kwa sababu tunaona amezoea wewe. Venye amezoea Nairobi, pesa yake ni nzuri. Nairobi ni mzuri. Eh. Venye amezoea hata ya Kisii kama sisi. Eh. Haya basi na wewe. Hapa Kisii tuko sawa. Eh. Venye hata zaizi ukitaka kama ndizi unakula unanua ndizi.
utaziwa ndizi sahani ni 20. Nairobi ndizi sahani ni 100. Hapo nasikia vizuri mimi. Unafurahia na biashara yako? Na unafurahia na biashara yako, si ndio? Unafurahia na biashara zangu. Sana na nyinyi. Uwezi, hata saizi niliwezi omba mtu eti nipe unga. Lazima ninakuja hapa nazo, like kama 30, kama nashikia, nasikia njano, nasikia nashikia. Hizi iko sawa. Sawa. Nairobi kwa nani umekaa? Mimi nimekaa, nimekaa hapa ipo. Okay. Wakati wa corona? Sema ni kulipa rent. Hapa nilikuja before corona. Oh. Kulipa rent niliona niliona kama pesa ni pesa napea watu. Ni mzuri. Karibu tena na rudi. Utarudi huko huko pale pale na rudi bara. Unajua Masai hiyo ni. Mmoja msimu. Haya, asante. Unaitwa nani? Hizo Silas Ngaza. Haya, na wewe unaitwa nani? Josh. Josh Abu. Douglas Gecho. Douglas Gecho ni agent wa hapa Kiambu wa magari. Ni agent wa hapa Kiambu wa kupanga magari hapa kwa saa premium. Tuko hapa tuseme ni kama country bus. Gari yao hapa. Haya. Thanks Aki. Haya basi karibu. Huyu ndio group wengine unaitwa? Is Eric also? They are wearing red. Team red. Team red. Mwingine ndo huyo, neto? Nita kiongozi ya mapeneta. Mwingine ni wewe. Guys, I've seen them, they work as a team, the team red as they call themselves. Yeah. So if you are in, you ever happen to be in Kiambu and you need a personal or any matatu that's and safer, because I know them, I've used the services. So I'd love to support my channel. Write the link down below. I've made it easier. Kita kambaga ukuje hapa unichukulie. Tutapatikana wapi kwa hizi stage? Eh, kwa hizi stage. Yeah. How much unauza ngapi? 100 hivi. Hivi ni 100. Ah, bad. Hata sweet bananas they are there. Kitaka ni pesa ngapi ndo? Hii. You had 150. Kasi yangu nafanya ni kupanga disk kwenda Nairobi. Eh. Na ni pesa ngapi ni poa? Ni 50 kwa kupanda Nairobi. Kupanga? Eh. Na unapenda hiyo kazi ama? Napenda hiyo kazi. Eh. Sawa ndio hizo mandizi. Lakini si 50 bob ukinunua bunch moja. Hapana. Eh. Hapa nauza na 300 mpaka 500. Sawa sawa. So guys, we've had they go to Nairobi and really enjoys his work. Kini poa kuliko kazi ya ofisi, si ndio? Yeah. When you remove it. So to buy this sack of avocados, you can see it's 1700 Kenyan shillings going up. Yeah. And the matokes is from 500 going from 400 going up. The small ones are the ones are at for 300. So when you come to Kiambu, look for these guys. Yeah. The one I've talked to. This is a great they offered me sugar cane. Guys, thank you for watching. I hope you enjoyed the video. Yes. See you next time.